never been a moment you were forgotten. You are not hopeless. Though you have been broken, your innocence stolen. I hear you whisper underneath your breath. I hear your SOS, your SOS. I will send out an army to find you in the middle of the darkest night. It's true. There is no distance that cannot be covered over and over. You're not defenseless. I'll be your shelter. I'll be your armor. So what we were trying to do here ni kwamba kwa watu hiki kiti kilikuwa kinaashiria kama dhambi. Ndio maana mkaona amekuja mtu wa kwanza na simu akafika, ile karatasi ilikuwa ni notice kwamba utaki kukaa hapo. Yeye akakaa. Sawa jamani. So at the end of the day akajua kwamba yeye mwenyewe kwa uwezo wake ataweza kuamua kwenye hicho kiti, ila akashindwa. Akaja mtu wa pili, ambaye alikuwa ndio huyo bouncer. Namuona kule. Akahisi labda akija bouncer kwenye hiyo dhambi atamchomoa, lakini ikashindikana. Wakaja watu wa Tai Chi wenyewe kama kimbembe. Sawa, wakaitana wote ikashindikana. Ya wote najua kwamba njia rahisi au njia pekee ya kutoka kwenye dhambi ni Mungu pekee. So tuko na jitu kutahiri kurelay hiyo message hapa. Nawapenda sana.